Ini Mombasa dogo, guys. Tembea bana, tembea Kenya, juu wa Kenya. This is the Karen Stedmark, my friend. You can see how ni kukali sasa. Tembea pa unu na kule. This is that hill. Natembea, una see that one is a... Niki... Sema ni kakioteli. Kana tembea. Una tembea tu kikula mali yako tumosmos.